Katika mambo kidogo ya changamoto ya familia, kuna namna imewakatisha watu tamaa? Changamoto ya familia ni kwamba hakuna jema ambalo haliwezi kuwa na doa. Kweli kuna changamoto, tumepata changamoto, make wahenga walisema mti ulio na matunda ndio huwa inapigwa mawe. Tumepata changamoto kweli kwenye familia, lakini hata ukiangalia maeneo mengi ambapo mama yetu Bikira Maria ameshawatokea wengi, wengine wamefungwa jela, wengine wamedharauliwa, mambo mengi mpaka ya kukute hapa duniani. Hata Waisraeli katika safari yao kutoka nchi ya Misri kwenda nchi ya ahadi wamepitishwa katika mambo mengi sana. Mambo mengi sana. Wamepata changamoto. Katika maisha yetu pia, sisi kama familia, mimi kama baba yake Yuni na mama yake, tumepata changamoto. Kwa hiyo, niseme imepunguza kwa namna fulani, kwa kuwa Yuni ambaye alitokewa yupo. Najua jinsi anavyozidi kukua. Jinsi anavyozidi kukua, make sisi kama walezi wake tunahitaji tumlee kwa maadili mema ili Mungu aendelee kumtumia, awasaidie watu waliopo sasa hivi. Kuna wengine ni wagumu katika kuamini. Sio watu wa sasa hivi tu, hata kipindi hicho cha Yesu. Kuna wengine nao pia walikuwa wagumu kabisa kuamini. Wanasema hayo mambo ni ya mitandaoni. Sawa, sasa tufanyeje ili ujue? Ukishajua, jitahidi kuwa na imani. Imani ndio inasaidia. Mtu usipokuwa na imani ni kama debe tupu. Jitahidi kuwa na imani, lakini imani iwe na matendo. Kwa hiyo ulivyoniuliza kwamba labda sisi kama wazazi labda tutakuwa tumechangia kidogo kudhoofisha, inawezekana. Make sisi pia ni wanadamu, sio kwamba tunaishi kama malaika. Sisi pia tuna mapungufu, na sisi pia tunahitaji tuombewe. Sio kwamba sisi tumekamilika, hapana. Lakini ukiangalia tunavyoishi hapa duniani, kila mtu katika mji wake unakuta kuna madhaifu. Hakuna mtu ambaye yuko 100%. Na sio kwamba sisi ndo wabaya zaidi kati ya watu au sisi ndo wazuri zaidi kati ya watu, hapana. Mungu anapoamua kumchagua mtu wake, make tunaambiwa hata kwenye Biblia kwamba kabla hujazaliwa nilishakuchagua uwe mtumishi wangu. Sio kwamba nilishachagua mama yako na baba yako waje wanitumikie, hapana. Unakuta Mungu anamchagua mtu wake awe mtumishi wake. Ukiangalia hata historia ya hawa mitume, tumchukue mtume mmoja anayeitwa Paulo. Paulo mwanzoni alikuwa ni mtu wa namna gani? Ametesa kanisa, na hata wakati Bwana wetu Yesu Kristo anamtokea, alikuwa kwenye safari ya kwenda Dameski. Ilikuwa ni kutesa kanisa la Mungu, kuwatesa wa Kristo. Lakini kati ya mitume ambao wamefanya kazi, ni nani ambaye analingana na mtume Paulo kwa kueneza injili kwa mataifa? Amefanya kazi sana, lakini alikuwa ni mtu mbaya ambaye zamani alikuwa muuaji. Hata wakati Stefano anauawa, yeye ndo alisimama kwenye nguo zake. Stefano, mtu wa Mungu, anapigwa na mawe, Paulo alikuwepo. Sasa nasema hata dhahabu njema inapitishwa kwenye moto ili waamini kwamba hii ni dhahabu kamili mpaka ipite kwenye moto. Kwa hiyo hata sisi wazazi ambao Mungu aliamua kwamba mtumishi wake Eunice tumzae sisi, sio kwamba sisi ni wakamilifu ndio maana tulimzaa. Hapana. Vigezo vya Mungu alivyoamua kwamba sisi ndo tumzae mtumishi wake, anajua yeye. Kwa hiyo haichunguziki.
Kwa hiyo mkamilifu ni Mungu. Mkamilifu ni Mungu pekee. Ilibidi tumzae sisi. Hata Bwana wetu Yesu Kristo alizaliwa na mama yetu Bikira Maria. Mpaka wepo mtu ambaye Mungu alimlenga kwamba mtumishi wangu atapitia hapa. Kwa hiyo mtoto wetu Yuni tumemzaa sisi. Sio kwamba sisi ni wakamilifu. Hata sisi tunahitaji maombi kwa watu ili tuweze kumlea katika maadili mema. Kuna muda unajutia? Mimi naamini sio kwamba nimefanya mema yote. Kuna mapungufu ambayo watu wengi wanaweza wakaona kwamba sehemu fulani huyu mzee alikosea. Kwa hiyo mimi siwezi kuona nyuma yangu nikajua udhaifu wangu wote. Lakini naamini kwamba na mimi pia nina makosa. Sio kwamba mimi ni mkamilifu. Naweza nikaangalia katika hii safari tangia Yuni atokewe kuanzia mwaka 2020 na sasa hivi ni 2025. Kuna maeneo mengine nikipitia naona kwamba hapa hatukufanya vizuri sisi kama wazazi. Kwa hiyo tufanyeje turekebishe, make bado anaendelea na hii huduma. Nasi tunahitaji huduma hii iendelee, make watu wana shida sana. Watu wana shida. Kwa mfano sasa hivi taifa letu, nchi yetu ya Tanzania, sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi. Kikatiba tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Matukio tunayosikia yanatuvunja moyo sisi. Kwa hiyo mimi kama mzazi wa Yuni namuomba sana Yuni hatuombee angalau taifa letu liweze kupita salama. Kwa hiyo ulivyoniuliza kwamba kuna sehemu naweza nikajutia, nasema ni kweli mimi sio mkamilifu. Sisi wazazi wa Yuni sio kwamba sisi ni wakamilifu. Lakini kwa nini Mungu aliamua kwamba hawa wazazi ndio wamzae mtoto huyu? Sasa hata Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa na mitume wake 12. Lakini mmoja wao alimsaliti, na tena yule ambaye walikuwa wanachovya kwenye sahani moja. Kwa hiyo mwanadamu kama mwanadamu huwezi ukajua kesho yako kwamba itakuwaje. Kitu ambacho mimi nimejifunza ni kwamba usimdharau mtu yeyote. Hapa duniani mengi ni mapito. Tunazaliwa bila chochote na unarudi bila chochote. Kinachotakiwa katika safari ya maisha ni kutenda haki kabisa. Sawa mzee Julius Ogoti, umeongea vizuri. Ungetamani kusema kitu gani pengine katika kurekebisha mama anaweza akawa anaangalia mahojiano haya? Ungetamani kumwambia nini mama, kwa maana ya mama yake Yuni? Huko aliko natamani sana aje aendelee kumsaidia Yuni. Yuni bado ni mdogo. Asimwache Yuni akapata malezi ya upande moja. Mwalimu wa kwanza katika familia ni mama kabisa. Na ukiangalia hata safari ya Yesu kuzaliwa kama mwanadamu duniani, aliyehusika zaidi ni mama yetu Bikira Maria. Yusufu Biblia haimsemi sana. Sijui kwa sababu aliwahi kufa. Make Yusufu alikufa kabla ya Bikira Maria. Huko aliko kama atapata hii taarifa, make hata mimi sasa hivi sijajua yuko sehemu gani. Siwezi kujua moja kwa moja kwamba yuko sehemu fulani. Make alipotoka hakuaga. Alipotoka wala hatukukosana, wala hatukukwaruzana. Kama alijikua moyoni, hakusema kwamba naenda sehemu fulani.
hata Yuni hakumuaga, aliondoka tu hivyo. Kwa hiyo huko aliko naweza nikasema Yuni ni mwanadamu, japo Mungu alimchagua akampa roho ili aweze kutusaidia watu wa wakati huu. Yuni anahitaji malezi ya pande zote. Anahitaji malezi ya mama kama mwalimu wa kwanza katika familia. Kwa hiyo ajitahidi. Haya ya dunia hayana mwisho, japokuwa dunia ina mwisho. Kwa hiyo akumbuke kwamba yuko katika wakati gani, alikuwaje hapo mwanzo, na sasa, na kesho yake itakuwaje. Kwa hiyo mimi namuomba tu aje kwenye familia, aendelee na majukumu katika familia. Sawa mzee, mimi nashukuru tumezungumza na katika yote tulioongea, kubwa ni kwamba huduma inaendelea. Alafu kitu kingine watu wanajiuliza sana ni namba zetu. Namba zetu unakuta tumeongea, lakini mtu ambaye ni wa kwanza kuona mambo haya atasema jamani, sasa hapa nifanyeje? Ningetoa namba. Huwa tunatumia kampuni ya Airtel, japokuwa saa zingine tunapata shida sana. Kwa hiyo labda niseme namba zangu, alafu baadaye nitamalizia. Sawa. Namba tunayotumia ni 0686 967279. Ni Airtel. Labda nirudie tena, iko kwenye WhatsApp, sijaibadili, ni ya zamani. Ukiangalia pale kwenye tenti ni ile ile, ni 0686967279. Utakuta jina langu naitwa Julius Otieno Ogot. Sisi ni Wajaluo kiasili, sisi ni Wajaluo japo ni Watanzania. Kwa hiyo mimi nawaambia watu wajitahidi, waje kwa imani ili Mungu apate kuwasaidia. Ni masuala ya imani. Ona Yuni alikuwa mdogo, sasa hivi mwezi wa 11 anatimiza miaka mingapi? Atakuwa na birthday yake itakuwa tarehe 11 mwezi wa 11. Atatimiza miaka 7. Miaka 7 kamili. Itakuwa mwezi wa 11 tarehe 11. Kwa hiyo bado huduma hii inaendelea, na waomba watu watuombee na sisi tuendelee kumlea kwa maadili mema inavyotakiwa. Sisi kama wazazi wake tuwajibike kwake katika kumlea kwenye maadili mema. Sawa. Yuni, njoo waage watazamaji. Mwambie baba ashike, unashika mwenyewe. Haya. Waage watazamaji sasa. Sijui unawaagaje. Waambie, sijui unawaombea au unawaagaje, mimi sijui hata. Unawaambiaje? Nawaombea. Sasa unawaombea nini leo? Sara ya gani unaomba leo? Leo huu ni mwezi wa Bikira Maria, mwezi wa 10. Ni mwezi wa mama yetu Bikira Maria. Basi ni mwezi wa maombi. Acha kufanya. Ni mwezi wa maombi. Unataka nikuwekee? Sasa nikuwekea hapa sasa. Haya, tufanye maombi kidogo. Fanya ishara msalaba kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako mbarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu,
sasa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Tunakimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu. Usitunyime tukiomba katika shida zetu, tuokoe siku zote. Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amen. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amina. Asante sana Eunice, ubarikiwe sana. Haya. Sawa mzee Ogoti, mimi nikushukuru sana. Asante. Nikushukuru sana, tumezungumza. Na naamini basi wanaofuatilia watapata taarifa hizi njema. Waacha kufanya hivi. Ni kweli hata mimi nimekushukuru. Sikujua kwamba utakuja leo. Lakini kwa kuwa umekuja, hizi taarifa zitakapotoka mitandaoni wataziona. Wazione na waamini kwamba haya mambo ni ya kweli. Sasa wawe ndugu zetu wa Kenya, wawe wa Tanzania, wawe wa Nyarwanda, wawe wa kutoka Burundi, na kuna ndugu zetu ambao ni Wakongomani na wakubali sana Wakongomani. Wananchi yao wana michafuko, lakini wanajitahidi mpaka wanakuja kwetu. Wanakuja kwetu na tunazidi kuwahudumia. Alafu watu ambao sitaki kuwasahau kabisa, tuna watu ambao wana imani ya kuabudu siku ya Ijumaa, ambao ni ndugu zetu Waislamu na wakubali sana. Na kuambia Waislamu wanapokuja hapa wengi wanapona. Wanakuja na imani. Yaani sijajua ni kwa nini. Wana imani. Yaani Waislamu mimi nawakubali sana. Wanakuja na wengi wao wanapona. Walio na kisukari, waliopooza, walio na mapepo, magonjwa ya ajabu, yaani wengi wanapona kabisa na wanatoa shukrani. Unakuta mtu anasema, kuna mmoja yuko Saudi Arabia. Samani sitaki kutaja jina lake. Nilimtumia bahati nzuri akapona. Yani ni jambo la heri sana. Amina mzee. Yani Mungu ni mwema. Amina sana. Nashukuru sana. Sawa mzee wangu. Nashukuru sana. Yani ubarikiwe sana. Amina. Mtazamaji, basi ndivyo ambavyo tunamaliza mazungumzo kutokea hapa kijiji cha Bukama. Ilikuwa ni wakati mrefu sana sijafika huku. Sina la kusema zaidi ya haya ambayo umeyasikiliza kwa siku ya leo. Naitwa Binagi GB Pazo kutoka BMG. Asante kwa kufuatilia. Sasa safari itaanzia tena hapa Bukama kwa ajili ya kuelekea sasa jijini Mwanza. Baada ya kuwa tumezungumza kidogo. Na nitavizia gari hapa kwa sababu hii nyumba ya pili ya mzee Ogoti iko barabarani kabisa. Kuna barabara hii hapa, magari ambayo yanaenda Tarime. Na kwa mzee Ogoti mji wake mwingine ni huu hapa, ambao kwa sasa anasema inakuwa ni guest. Ule mji mwingine ambao huwa tumezoea kwenda, ambao mwanzoni nilipita, ni huku juu. Sawa. Basi asante. Nikuage kwa sasa na nikutakie kila la heri. Kwa hata kama ukiwa unatoka Shirati au unaenda Shirati ukitokea Tarime, magari madogo yanayotumika huku ya usafiri ni haya. Haya magari madogo. Haya mtazamaji. Kwa sababu nilikuwa na rekodi sijasimamisha gari. Kwa hiyo sasa naweza nikasimamisha gari ili niende mpaka kule kwenye
barabara ya lami inayoenda Tarime na Mwanza ili niweze kurejea. Asante kwa kufuatilia. Bye bye kwa sasa.